Anauliza kwa nini UTI inaweza ikawa haiishi kwa upande wa mwanaume. UTI huwa tunasema ni maambukizi ya bakteria kwenye njia ya mkojo. Yanaweza katokea kwa mwanamke na anaweza katokea kwa upande wa mwanaume pia. Tunapokuwa tunaongelea urinary tract infection ama UTI, dalili huwa ni hizi hapa. Kwa upande wa mwanaume na mwanamke wote wanakuwa na maumivu wakati wa kukojoa, wote wanakuwa na maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Wanavyokuwa wanakojoa wanakuwa wanaona kama kuna kuungua au kuwashwa kule kwenye namna pale ambapo mkojo unakuwa unatoka. Na wanaweza kawa anakojoa mara kwa mara au anakuwa anabanwa na mkojo, lakini akienda kukojoa mkojo unakuwa unatoka kidogo. Sasa ni nini ambacho kinaweza kinasababisha haya mambo yasiishe? Cha kwanza ni kwamba tunasema UTI is not a sexually transmitted infection but it is common among sexually active people. Kwamba ugonjwa wa maambukizi ya bakteria kwenye njia ya mkojo sio ugonjwa wa zinaa, lakini mara nyingi huwa unatokea kwa watu ambao wanashiriki tendo. Kwa hiyo kama wewe una ugonjwa wa UTI, una mahusiano, ukianza kufanya matibabu ya huu ugonjwa ukamwacha mwenza wako asipotibiwa, huu ugonjwa unaweza kurudi na usiishe. Haijalishi mwenza wako ana dalili au hana dalili. Kama wewe una dalili za huo ugonjwa, mtu yeyote ambaye umeshiriki naye tendo kwa kipindi cha wiki 3 zilizopita anatakiwa kuingia kwenye matibabu, haijalishi dalili anazo au hana. Hicho cha kwanza. Cha pili ni matumizi ya dawa sahihi. Kwenye matumizi ya dawa sahihi hapa huwa tunaenda kwenye appropriate diagnosis. Je, ni ugonjwa gani unaoumwa exactly? Tunaweza tunasema kwamba unaumwa ugonjwa wa UTI kwa maana ya maambukizi ya bakteria kwenye njia ya mkojo, wakati actually wewe una ugonjwa ambao pengine unaonyesha dalili kama za UTI lakini haujasababishwa na wale wadudu ambao sisi tunawatambua wanaweza kusababisha UTI. Escherichia coli na wadudu wengine ambao mara nyingi huwa ni Nomoflora, wadudu ambao wanasababisha UTI. Lakini wewe unaweza ukawa na ugonjwa wa gonorrhea ambapo ni ugonjwa ambao basically ni ugonjwa wa zinaa. Lakini kwa sababu una dalili zile zinazofanania na UTI unaweza kuwa unapewa dozi za UTI. Kwa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinafanya hao watu wasipone ni kwamba wanakuwa hawajapata appropriate dose kutokana na magonjwa walionayo. Kwa hiyo unaweza kuwa unaugua gonorrhea lakini umekuwa ukipewa dawa za kutibu UTI. Kwa ugonjwa hautatibika, ugonjwa hautaisha, na badala ya hapo ugonjwa unakuja kuwa sugu. Kwa hiyo appropriate dose, treatment of partner. Lakini hata mkiwa kwenye dozi mnatakiwa kutumia dawa lakini msishiriki tendo. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo yanaweza kanasababisha hawa watu wao wanapata magonjwa ya kujirudia rudia. Sasa chances huwa zinaongezeka kwa wale watu ambao wanakuwa na multiple sexual partners. Una wenza wengi, nafasi ya kupata haya magonjwa ya kujirudia rudia huwa inakuwa kubwa. Namba za simu ziko hapo. Tuwasiliane kupitia hizo namba za simu kama utakuwa na shida binafsi ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukakusaidia.